Nataka tuende tulale na wewe sasa hivi. Mm. Unaona ni shida, tuende basi tukapimwe. Kani ukimwi. Nataka tuende tupimwe. Ama ni ugonjwa gani? Mali pa kupimwa ni place mingi sana. Wewe mwenyewe hujanipeleka nyumba hiyo yenye nilijenga hujanionyesha. Tunaenda wapi? Tunaweza lipa hata mahali tulale. Juka umekubali kunisamea ni sawa. Sasa ni wapi tunaweza lala? Surely. Hata town tunaweza lala. Si unipeleke kwa hiyo nyumba unionyeshe, ulete pepa, hizo karatasi tuone, kila kitu itakuwa mambo itakuwa fresh. Itakuwa mzuri kabisa. Nitakuletea. Hata ungekubali tuende kwanza tupimwe ndio ujue ukweli. Kupima shida nitakupeleka tu. Mimi naona wewe unataka ni tupime. Mimi sina shida. Mimi nataka tupimwe alafu tuende basi. Kama umekubali kunisamehe sawa. Okay, kwa hivyo unataka nikusamehe wakati umepimwa ama unataka nikusamehe saa hizi? Si nimekuambia nimekusamehe. Nisamehe saa hivi. Mbona unasema maneno ya kupimwa? Sasa sijui umeamua kunisamehe. Sawa, mimi sikatai, tutaenda kupimwa, but tufanye hivi. Mimi nimekusamea. Utarudi nyumbani. Na mimi nitaenda mahali huwa nalala saa hizi. Alafu ndio kesho ulete hizo karatasi unipeleke kwa hiyo nyumba. Hivyo ni kumaanisha hujanisamea. Ungekuwa umeitikia kitu nakwambia. Jue ni mtu tumekaa na wewe, tumepitia mambo mengi, tumepitia mambo mazuri na mabaya. Ungekubali tu venye nimekuambia. Mimi sina shida. Nimekuambia. Kwa hivyo nataka tuende tulale na wewe sasa hivi. Mm. Kama unaona ni shida, tuende basi tukapimwe. Kani ukimwi. Nataka tuende tupimwe. Ama ni ugonjwa gani? Mali pa kupimwa ni place mingi sana. Mimi nilikuwa nasema hivi. Nataka tuende tupimwe sasa hivi. Ndio tuende tutafute mahali tulale. Tusiende nyumbani kwetu, si ndio? Nyumbani kwenyu nyumba yenye nilijenga ni zimeisha, kila kitu iko tayari. Si uliniambia umenunua hata viti? Nikakwambia viti usinunue, nitoke nikikuja, wakati nakuja tunue viti Kisumu, si ndio? Huko ndio wanatengeneza mzuri, si ndio? Nyumba yenyewe iko wapi? Hujanipeleka. Lakini mimi najua ulikuwa unanionyesha kwa kamera. Mbona hukunipeleka kwa nyumba mahali iko? Hiyo swali lako ni ngumu. Si unipeleke kwa hiyo nyumba, tutanua mattress, mimi niko tayari. Nanua hata kitanda saa hizi, tuende tulale hapo. Ndio, nimekubali tutaenda tupimwe saa hii. Tuende tupimwe, tuende tulale huko. Sawa, tupimwe. Documents, utapata. Lakini si ulikuwa unataka hizi documents, mbona unataka ni real documents? Juu saa hii, juu ziko kwa jina yangu, hakuna venye zinaweza kusaidia. Ndio hivyo nakuambia, enda tu leta hizo original. Unionyeshe, uniambie babe ndio hizi vile ulikuwa unaniambia. Mimi nitakuwa tayari kabisa, kile kitu itakuwa sawa. Umekubali venye nimekwambia? Ni sawa, niko tayari, tunaenda saa hizi. Tukitoka hapa hata nitasema kamera ionyeshe vile tunapimwa huko hospitali, sawa? Alafu tutaenda na wewe mahali unataka, mimi niko tayari, ama tutaenda nyumbani kwetu. Tutanua kitanda pale Kisi, tutaenda naye. Uko tayari hiyo? Utakuwa sawa? Sawa. Aya, asante. Nimefurahia. Nimefurahia. Mimi nitakusamea. Unaona vile watu wanakucheka? Wengine wanafurahia. Sasa wananicheka mimi mwenyewe. Tunachekwa. Watu wanatucheka. Najua watu hata wanafeel vizuri sana. Hawataki turudiane. Hata najua kuna wenye wamekuambia usikubali nikikuomba msamaha. Hiyo ni kitu obvious, lazima umekatazwa, si ndio? Nimeambiwa, lakini wewe ni bibi yangu, nitakusamea. Nitakusamea. Utanisamea sasa wewe? Statement zako ziko au nimesema nimekusamea? Unataka nikusamea aje? Nimekusamea. Unasema utanisamea na umesema umenisamea. Sasa mimi sikuelewi. Babe, nimekuambia nimekusamea. Sawa, basi kama unanipima ni sawa. Si na kama unipimi ni sawa pia. Okay, ukileta wacha nikupe promise. Simu yako niko nayo, sijatumia. Unaona simu natumia ni hizi.
niko na simu mbili. Si ile yako yenye. Ndio hizi. Hizi ndio natumia. Simu yako simu yako iko kwa nyumba. Nitakupea simu. Ukinionyesha hizo pepa nitakupea simu na nitakununulia gari. Gari mzuri si ile. Hiyo hata mara ya kwanza tukiwa airport Kisumu. Tukiwa na wewe airport Kisumu. Nilisema nitakununulia gari mzuri. Na lazima nitakununulia. Sivyo nimekusamea tena unataka nikusamea aje? Simu. Ukinipea hizo karatasi ukikuja nazo. Ukinipea mimi mwenyewe kesho na nakupea simu yako nimeacha huko nyumbani. Siku inafuata tutaenda Nairobi nikuchukulie gari. Ama tuingie hapa Kisi General Motors nikununulie gari huko. Sawa. Sawa. Ama tutaenda Mombasa. Kupea gari. Ndio niende. Najua watu wanasikia vibaya venye sasa hivi unaongea. Ati utaninunulia gari. Na isiku unanidanganya. Najua unaweza sasa hivi najua okay, nimesema hivi. Ukileta kila kitu. Za kunidanganya. Aya, sawa, sikudanganyi babe. Nakupenda. Sikudanganyi. Nakuambia hivi. Ukileta hizo vitu. Tutaenda na wewe Mombasa. Mimi mwenyewe nitawekea Brighton mafuta kwa gari yake. Tufike Mombasa tununue gari. Yeye aiweke rifle. Waseme ndio waone nimekusamea. Kwanza wakati umeleta hizo. Sawa. Niko tayari. Niko tayari kabisa. Sawa. Sawa. Acha nisikie vile huyo anasema. Nimeitwa na rafiki yangu, ani wa rafiki yangu sana. Dakika moja tu. Acha nisikie vile anasema. Mama yake. Anasema aje? Sema utaki kulala leo peke yako. Unda ulale na mzee. Nenda mpime kwanza, unajishuku nini? Sajua hata kubali. Mvushu hata kubali. Ange kubali. Ndo saa nikamwambia hivyo ndo anaweza kubali haraka. So unampima mama nini ukweli leo maamua? Na umeamua kila like umeamua utaleta kila kitu kwake ama kuna ndaje? Nimeamua kila kitu. Ndampea. Najua ni mzee wako huyo so sijui mambo mingi litokea wapi lakini mwisho wa siku tunaamini Mungu ndio kila kitu na vitu zenu zote zitarudi kwa zitarudi tu vizuri. Bwana ya familia. Najua wewe na yeye ndio mtanini tu. Wewe kama uta decide kurudiana na yeye imagine mtarudiana tu. Like as long as unajua ni msemi mezaa na yeye. Na kwanga ngumu sana mtu kuacha mtu mwenye amezaa na yeye. Ni ngumu. So jaribu kaa na yeye. Ongea na yeye vizuri wewe ni bwanako. Fanya vile anakuambia jioni ndio mzee wako huyo. So ndio at least. Mrudisha amani kwa familia yenu. Kukosana hiyo haina maana kabisa. Hiyo gombana kila siku kwa nyumba ama kila siku mkikutana na yeye mnagombana hiyo haina maana kabisa kwa familia. Kitu mzuri amefika. So endelee kwa Ongiri mama kuniita bana. Kaniambia bro. Unajua? Mimi nimekuwa disappointed to be very honest. I expected unataka tumalize hii mambo. Lakini sasa wewe ni mtu ambaye pia lakini nimeongea na bibi yangu. Huyu ni bibi yangu. Nampenda sana. Nimemwambia namsamea. Yeye aniletee hizo vitu. Alafu maneno itakuwa salama kabisa. Simu yake nitampea. Niko iko kwa nyumba nimeiweka tu kwa nyumba. Lakini mimi natembea na hizi sababu. Niko na sababu zangu. Yeye mwenyewe nilikuwa nimemletea simu nzuri sana. 380,000. Yaani ni simu ya pesa ile gari kaa ataniletea hizo vitu. Tutanua gari tutaenda na wewe Mombasa. Mimi gari yako ndio tutatumia. All right, so guys, sina mama mbao ni kusema sasa hivi. Sijui itakwaje. In fact, let me be honest with you guys. Nimepigia daktari ndio maana nilitoka kidogo. Nimemuelezea. Ameniambia anakuja alikuwa ameondoka kidogo ila yupo njiani. So guys, keep on subscribing at Brighton the PL to figure 200,000 subscribers. Love mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time guys, in the next video. Bye bye.